Everyone, karibuni kwa show yetu nyingine ya Tubonge Vijana. Leo tunaongelelea about youth empowerment na guest wetu ashafika kwa studio anaitwa Abdul Ali. Atajintroduce alafu tutaendelea. Karibu. Okay, asanteni. Kwa majina naitwa Abdul Ali Hussein, ama jina mtaani naitwa Reza. Na kwanza nashukuru kwa Gogo Boys host hii show, of which tumeangalia wale watu wamekuja mwingine different topics na watu wote wale wamekuja kwa show wamekuwa empower in something kwa community yetu. So mimi pia niko hapa ku share ideas. I'm not that perfect, lakini tuko hapa tuone vile tunaweza saidiana kwa issue ya youth empowerment. Okay, thanks sana na karibu. Kwa hivyo tungependa kuuliza, youth ni nani? Okay, as in to me, youth in different categories. Youth ni naweza sema youth, kuna youth ni kijana ule tunaweza sema mbale na kuna stage yake fulani. Alafu pia tuko na category nyingine ya youth tunaweza sema labda ule mtu ameshika ID to age labda to 35 years ama labda nyingine pia kwa dini inategemea inaenda zaidi ya hapo. 40 years. Okay, tunaweza identify aje youth. Sasa ukipatana na mtu uta identify aje kivyako huyu ni youth na anafaa the empowerment. Okay, kwa identify youth inakuwa ni through tunaweza sema national ID inakuwa identification hiyo, school ID ama college ID. Hizo zote zinakuwa identification za youth. Na pia by look unaweza kuna ukiona tu mtu yani tuseme youth inaenda na pia na groups, na zile groups ukiona utajua hii ni group ya vijana. Mm-hmm. Which pia hiyo ndio identification pia ina come in hapo. Identify youth from any group depending na kitu nataka ku empower. Oh. No. Yeah, una identify youth na in different groups. Mm-hmm. Na depending na kitu maybe leo unataka ku empower. Mm-hmm. Inategemea na si ati wewe ndio unataka ku empower. Uh-huh. Pia wale ma youth inafaa tujue ni wanataka ku empowered na nini. So hapo ndio nini inakuwa. Unajua kuna ule mtu anataka ku identify youth anakuja labda na idea, yeye ndio anakuja na idea anataka ku empower. Uh-huh. Na idea yake. Uh-huh. Na kuna wale youth group wale wako na wako na pia wanataka empowerment, wako na idea zao. Uh-huh. Za ku empower. So inaenda ni both ways, inategemea hapo ni wewe unataka kuwa empower ama ni wao wanataka kuwa empowered, lakini both ways yote at the end of the day ni youth to get the empowerment. So kiwewe sasa, yeah, uko na foundation kadhaa kivyako. Yeah. Most of them ni youth empowerment. Tumeona umefanya clean up, uko na pads drive for girls, uko na food drives. Ni nini aso objective yako? Objective yangu kubwa ni ile kuonesha ma youth si lazima ti ukwe labda una white collar job. Uh-huh. Na pia lazima uanze mahali ndio uende mahali. Uh-huh. Na objective yangu big ni ile kuangalia vile tunaweza leta change. Siwezi labda takati ku change mtaa mzima. Uh-huh. Lakini objective yangu big ni ile kuangalia hata kama ni mtu mmoja nitakuwa. Uh-huh. Nime change kwa society. Hiyo. Uh-huh. Itakuwa ni achievement kwangu. Uh-huh. So hiyo ndio kitu muhimu sana. Na the other thing about girl child, mimi nafanya issue na pad drive. Okay. Which nilianzisha saizi niko na kitu kama 4 years hivi. Okay. Nikifanya hiyo issue ya girl child, lakini so nili come up na hiyo idea Kirita Touch the Need organization 2 years ago ndo nili register ikakuwa under government. Okay. So nikifanya hiyo issue inakuwa gani ile najua zile challenges ma girl child wanapitia mtaani. Sauti yao hazisikiki. Mm. Sauti yao iko very low, so iliniguza. Na pia the other thing kwetu hatuna ile, tuko wawili hatuna sister. Mm. So ile sister love nikamua naweza give back to the community because najua wako in need of the pads, sanitary towels. Naona kuna utapata kuna familia hata ile kwa 450 bob kama familia ile ile kusadishi. Mm. So inakuwa hard unadhani sasa ule girl child atakuwa kupata ile pads itakuwaje. So that's why nilikuja na hiyo idea. Na pia nikaona polepole saizi niko na my friends wale wananisaidia at least wana support. Mm-hmm. And na nafanya hiyo drive kwa kila area. Mimi sibagui. Mm-hmm. Nilianza tu Lindi
lakini saa hizi nimeshafungwa fungo mkono, so inategemea tu na ile kitu niko nayo. At least there's a change life ya hata kama ni na nikifanya pia nafanya juu kuonesha community kwamba pia sisi ndo girl child survive, they need the boy child. So hiyo ndio ile the most important thing sana, ndio na nimedevelop na mambo issue ya girl child. Okay, ni kwa sana. Tukiendelea kumsikiza guest wetu, niko na trivia question. Tuna unveil our covers venye mnaziona hapa. You can get your own. The first one at a brand new cover yake for free. Na my trivia question ni nani ndo head coach wa Gogo Boys? The first person to answer that question, you are going to get a cover branded, customized venye unataka. So keep your answers coming in, the first one. So, mtu anaweza type wa kwanza ndo atapata hii cover just for free and branded the way you want. Tuko na different covers. Tuko na hii hapa. Tuko na hii hapa. Hii hapa. Na bado tuko na hii. So, utapata a cover of your choice. If you are the first one to answer the question, nani ndo coach wa Google FC? Now, question yangu nyingine. Kuna organizations mob sana zimekama kuta. Most zinakuanga slum based. Unaweza pata zingine ziko Kibera, zingine ziko hizi mtaa zingine, Dandora wapi na wapi. Yeah. So, youth anaweza pataje hizo opportunities zenye hizo organization kama nazo? Sababu ushtukete organization imekuja, imechukua wasee, na yeye amekaa hapo ajawaona. Ni wapi wanapata hizo opportunities? Okay, ni kweli kuna organization. Kwanza ile kitu moja hata naweza sema mimi kuanzisha nini? Kuanzisha organization yangu ilikuwa ni jua issue ya ma organization ziko mob, zingine ni briefcase. Yeah. Zingine zimekam tu pale kwa time fulani tu, labda wa nini main issue yao ni waonekane tu wamefanya kitu, at the end of the day wamepotelea. Mm-hmm. So pia itadepend na sisi mtaa yetu. Mm-hmm. Basically unapata naweza pia na kama area basically kama Lindi. Sasa hizi organizations zile ziko pale, ma briefcase ndio wengi. Zile ziko pale, ma NGO zile ziko pale ni kidogo sana. So ile hizi organizations ziko na tunaweza sema ziko mob tunaona, na si pia ati lazima tu depend tu na hizo organizations. Yeah. Yeah, yeah. Pia si tunaweza anzisha zetu na at least na tunaweza I make it. Na pia kama zile ziko tuone venye tunaweza reach out, tufike pale tuone venye ma youth wanaweza get empowered. Tunaona zile ziko mtaani zinafanya kazi bigi kama Shofco. Mm-hmm. Tunaona sasa hizi kama hii time ya COVID-19 tunaona Moses Omondi ameanzisha Adopt a Family. Mm-hmm. Vitu kama hizo Kibra Dry Food, ziko organization mingi kina Yasmin, kina editor wote tunashirikiana nao. So sasa zingine si lazima to depend tu na organization, ma NGO zinatoka nje. Mm-hmm. Zinakuja hapa zinatutumia tu for sometimes. Mm-hmm. Alafu si wana unapata badala ile agenda yao ifike the need pale chini. Mm. inakuwa so hard, so inakuwa wao wanakuja tu for sometimes wamepotea, then sisi labda tuanze kuwasifia. So mi ile kitu moja naweza sema, hizo organizations zikiwa zikue na zitusaidie sisi, na pia zikikam zisikize my youth. Yeah. Kusikiza my youth kwanza ndio kitu muhimu. Unaweza pata organization imekam na agenda lakini labda ile agenda ifevi ile hiyo youth group ama hiyo community group iko pale, wao labda walikuwa na nini zingine. So pia si tungetaka pia pande ya gava ingililie tuangalie hizi organization ni mob, lakini ma beneficiary ni wachache. So maybe tutofautishie kati ya hizo umesema briefcase na NGOs, sababu kuna hitaji tofauti ya mbili. Mimi naweza sema briefcase ni zile ma NGO tu zimekampale, labda wametoa do wameitisha fund kutoka nje. Uh-huh. Waonekane tu wamefanya kitu. Uh-huh. At the end of the day wamepotelea. Kuna wengine hata wafanyi. Uh-huh. Na kuna zingine labda utapata ni family ama friends tu ndio wamezunguka pale wanafanya. So ile kitu mimi ningetaka sana hizi issues za organization lazima tukitaka kudu hizi vitu ingekuwa ni sisi pia vizuri. Ndio tukue pale mtari wa mbele kukwesho. Si leo tu organization imekama area yako, wewe ndio umeapproachiwa. Unaona sasa wewe ukimake it na una forget about your community. Juu leo huko kesho unaweza kosa kuwa. Lakini kuna zile organization tunazijua zinafanya job poa huku. Mm-hmm. Na tumeona zile makazi zimefanya na zinatajika. Okay. Umesema youth wasingoje tu ma NGOs wakuje ama wasingoje other organizations. Sema kwa mfano kuna youth
akona kipaji ama akona job fulani but hana capital. Na hii empowerment it comes in many forms. Maybe hana capital anataka kuwa empowered na capital. Wengine hawana capital, hawana ideas, so wanataka kuwa empowered na ideas. Wanaweza kuwa reached out aje? Hai kitu moja naweza sema hiyo ni swali poa. Hizi nini tumeziona mtaani hapa mavijana wako na talent different. The other thing pia ni sahizi si vijana tu ni venye tujajipanga. Juu tukienda kwa upande ya gava hizi ministry zote ziko na party hapo ya ile kuna do ile imetengwa tu kwa mayutu wetu. Hizi ministry zote ziko hapa. Lakini sahizi ni venye si wenyewe tujajipanga vizuri ama labda wewe unataka kuenda peke yako unaona wewe ndio uta make it. Lakini kama tunaweza unite pamoja kama ni wanamuziki wasanii waji unite tuongee na sauti moja na leo wasanii wakiongea hata sisi kama wale wewe si msanii na wewe ni youth uko pale lazima umsupport tuone wewe unaweza pata hiyo waweze kusaidika the same kwa sports the same kwa hizo talent zingine zote. So hizo ni vitu zile watu wanafaa wajue na saizi tunafaa tuone venye tunaweza question. You see wewe unaga tu youth mtaani si utumikaga tu time ya politics ama labda na time ya agenda ya mtu fulani. Yeah. Lakini hizi madoko hizi ma ministry zote government set kuna doza ma youth lakini hazitufikiagi. Sasa hizo doza zinazofikiaje? As in waende kwa ofisi gani? Hizi maofisi ziko tu zote kama ni ministry fulani lakini pia ile ningetaka tungeza saidia pia na maofisi zetu kama za mheshimiwa Imran anaweza tusaidia tuelekeze because mimi nilikuwa naona time marehemu Kenokota alikuwa na mimi naweza sema Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi juu yeye alikuwa kipawa mbele kuangalia youth empowerment sana ndio alikuwa ameconcentrate na education sana lakini ukiangalia hizo parts zingine ulikuwa ukienda pale unapata mayuto anakuwa empowered na vitu mingi sana. Mm-hmm. Alikuwa anajaribu ku reach out tulikuwa tunaona vitu kama hizi traditional dance. Sasa hizi kuna makipaji mingi zimejitokeza mtaa. Hizo sisi tukisoma enzi yetu hizo vitu kama hizo hazikuwa. So unaona hizo ni vitu zile kwa ofisi ya mheshimiwa inaweza tusaidia na pia viongozi wetu wale wameelectiwa wanaweza tusaidia ama pia tunaweza reach out kwa mayuto wenzetu wale wako na hizi idea ama wako na connection. Hii kitu yote inakuja na nini na humanity. Alafu kwa sasa, what are the current resources zenye ziko available for the youth? Current resources zile ziko available for the youth, according to me, resources ziko lakini inategemea na venye channel pia tunafuatilia nazo. Uh-huh. Ili vile ile tuweze kuget. Kama ni pande ya sports, inategemea ni watu gani wanafuatilia, tuweze hizo resources ziweze kutufikia. Uh-huh. Ziweze kutufikia. Kama ni pande education tunafaa tuangalie ile njia ya kufuatilia ziweze kutufikia. The problem is pia sisi mwa youth wetu naweza sema si utakaga tu vitu za haraka. Unataka labda uki resources kama unataka kutafuta resources, unataka kutafuta saa hii by kesho ikue imekamini. So hiyo hatuna ile patient ile patience ya kungoja yani ile kustahimili kuwa wavumilivu. So hiyo ndio challenge moja zile zinakuwa. Na hizi resources ziko kwa hizi maofisi, ziko kwa hizi organization, lakini pia itategemea na venye mmeji approach. Ndio mimi nasema tukiwa na unity inakuwa ni very much easier kupata hizo resources. Hizo resources ni kama gani? Nataka uniambie moja moja, tuseme kama ni talent. Hizo resources ni kama empowerment. Naweza sema kama empowerment, issue ya talent, tunaweza ona inategemea na ni kwa talent ni said gani huko. Unajua hivyo na hiyo resources inategemea pia tunaifuataje. Kuna ile resources labda unaifuata individual na kuna ile resources unaifuata nini tunazifuata nini sisi as a group. So ni sisi wenyewe tunaweza tuona venye tunaweza jimanage na kupata hizo resources. Okay, ni kwa sana. And as youths tuseme kama mtaa yetu ya Kibra kuna job opportunities mingi sana ziko, but youth hawajui ziko wapi, saa ngapi. For example, kasa hii venye tunaendelea, kuna clean up inaendelea. And I'm aware that every month wanachukua watu wapya. So youth wanaweza tembea kwa offices za DC, ama any offices zenye wanajua wanaweza pata chances kama hizo. Hiyo ni form of empowerment. Sababu by the end of the month, at least hata kama ni mwezi moja, utalipwa. And I understand wanalipwa every Saturday. Sindo? Yeah, wanalipo every Saturday. So hapo mimi nasema hivi hizi ma
my youth kwa empowered ama jua hizo utafuta hizo mashughuli inategemea na wewe mwenyewe na pia wewe mwenyewe unaweza create opportunity wewe mwenyewe unaweza ongelelea kama hii issue ya nini hizi covers yetu za Gogo Boys mwenyewe ni in opportunity because mwenyewe alikam na hii idea alikam nayo na akaongea na ofisi na ofisi si tukampatia tu go ahead of which alianzisha hii issue ya cover photo na 3K of which saizi nasikia amemake karibu 7K na of which inaendelea kuuza so unaangalia hizi vitu kaizi ni sisi wenyewe hizi opportunity tunafaa to create si tuko nazo ni sisi wenyewe ndio labda njia ile ya kutumia inakuwa different naweza ongelea opportunity nyingine za pili ziko inategemea hizi opportunity kuna tailoring kuna saloon na nikiongelelea naongelelea both side ya youth siongelelea timu ya vijana pekee hata madams so inategemea na wewe mwenyewe mimi naweza peana mfano kama Avido tuliona alianzaga tu na issue ya tailoring na hiyo tailoring yake labda wewe unaweza ichukulia tu ni tailoring ya kawaida lakini saizi Avido tumeangalia na amekuwa recognized dunia karibu dunia mzima juu kila msanii akikuja hapa wa kuperform utapata yeye na tukiangalia ofisi ya mheshimiwa Maremu Keno Kote ilimuempower na saizi tumeona vitu zile anafanya hata kwa hii COVID-19 tunaona anashona face mask zinagawanyishwa kwa kila area. So hizo ndo zile vitu sisi vijana tunafaa tuangalie tusingoje tu za kuletewa. Na the other thing kuna hizi kwa hizi ofisi tunaweza sema kai issue venye muongelelea kazi kwa vijana. Kwa kazi kwa vijana ziko na which mimi naweza sema tukiongelelea ile ya kitambo mimi nilikuwa among the kwa kazi za vijana zile za NYS ile ya kwanza beneficiaries NYS ikianzaga hata biashara yangu pia hapo ndio nilichukulia loan kwa sako ikazidi kuenda juu ya nini vijana tulikuwa tumejipanga na pia ulikuwa ni mind yako so hizi kazi za vijana pia ni inategemea na area yetu venye tumeji wale viongozi wetu wako pale because mimi nakumbuka last time yetu ilikuwa hizi kazi za vijana tunalaumu vijana huku mtaani ni oh, mara huku kijana ni anajiengage na wizi anajiengage na miadarati na nini lakini time kama hizi kazi za vijana ziki kama hao vijana ndio wanafaa wapatiwe juu hapo ndio anaweza change life yako so ina depend na wale viongozi wetu kwa ground mimi ningeomba tu wale viongozi tuangalie sasa hivi sisi wewe unataka kuchukua mtu unajua sisi labda unataka kuchukua mtu kwa familia yako ndio aende afanye hiyo shughuli ya vijana sasa hivi ni kuempower kijana ule yako pale mtaani unajua yani hana mbele wala nyuma lakini ukimpatia hii shughuli kwanza kama hii ya hapo tu mtaani ya kufagia inaweza change life yake ama yeye inaweza mchange tunakumbuka yote mingine NYS story ya wizi ilikuwa imeenda chini sana juu ya nini mavijana walikuwa wako busy kila mtu wako busy akimaliza ile shughuli amechoka lakini from there venye tu shughuli politically ikaingililia ikakuja ikakose na tukaona mtaa imerudi venye imerudi so hizi empowerment ziko ni viongozi wetu wajipange tuwe na humanity tuangalie wale wanajiweza itakuwa so sad that mimi saa hizi at least mimi najiweza kidogo najipata mimi niko pale kwa mtaro na kuna kijana hapo nyuma wangu ajiwezi mbona nisimpatie hiyo opportunity yeye ndio afanye hiyo shughuli hiyo ya kufagia mtaro at least aingize siku tuweze kuchange na kitu ile mimi ningelilia sana tusingojage tu hizi vitu za kuletewa si tunaanzisha kama si tuko na yeah si tulishaanzisha drive yetu ya every Sunday lakini leo tujaifanya tutaifanya kesho of which tumetuliongea na Mose pia 40 kiandawa kona yao wanafanya every Sunday so unaona kila area tukiweka hivyo vijana wakifanya hizo clean up tunaweza kuja tujiunge pamoja tuone venye kama ni clean up kuna team fulani inafanya hiyo clean up tunawezaje kutengeza hata kama ni sako moja kubwa ya ma youth wetu wa mtaani inaweza which inaweza ingizia mapato juu saizi tako ni pato lakini una watu ni venye watu wanaonaga labda hizi issue ya kuingia kwenda kufanya clean up labda ni issue ya waste time na nini ama kijana anataka tu yeye akifanya clean up sahihi anataka benefit yake sahihi so ni sisi kama viongozi wale wako viongozi wenzangu wale wako mtaani pale tuone venye tunaweza shirikiana pamoja tukuje na idea moja tuone kama Dandora tunaona dump site sahihi Dandora dump site tunaona venye vijana wamejipanga huko tu ndio watu wanabenefitia huko lakini sio sisi hapa pia mtaani kwetu mbona hizi tako pia sisi tusijipange tuone venye kama tunaweza kuwa na mali tunaweza kwenda kuziweka zifanywe recycling na hapo tufungue kampuni inaweza ingizia benefit na change life ya vijana wengi. Sasa nimenote vitu mbili. Kitu cha kwanza umesema kijana akipata opportunity kama hii kazi ya
kufagia barabara anaweza jipanga nayo sababu pia ulijipanga nayo ukachukua loan. So ni ile wachukue opportunity iko karibu wasingoje white collar jobs. Kitu ya pili nimenote umesema mko na hizi cleanups za every weekend. Hizo cleanups zinalipa ama ni sako mtu ana save tu alafu anachukua loan? Ni nini asoma na hizo cleanups ama ni kujibamba tu moshe muende home? Okay, nikiongelea hiyo cleanup ni tunajaribu kuleta vijana pamoja na tuone venye tunaweza create your opportunity, pale. Unaweza pata pale kuna msanii, kuna footballer, kuna mse labda yeye ni artist anachora nini vitu kama hizo. So pale ndo tutajuana, ndo tuone pale ndo tutapata ndo tujuane huyu ana deny issue fulani na tunaweza saidiana. Lakini once tukikuwa tunalaumu tu hao vijana inakuwa ni so much different. That's why hata kama ni kijana mbaya lazima tumlete pale yeye mwenyewe afanye hiyo clean up. Saizi ndio ilipi. Lakini tukipeana na with the time tutakuja kuona matunda yake. Tunaweza ona watu kama akina Yakub Yakub Taliban alianza tu from nowhere. Saizi amekuwa na empower vijana wengi mtaani. Jua nini? Mavijana wana need kuwa na patience. Hiyo ndio kinyo ile itawasaidia sana. Because yetu sisi vijana yeye anataka kuja shughulia sasa hii na ilipe sasa hizi. Hata kama hiyo NOS tumeona tumeletewa, haita stay for long. Ina ni wewe mwenyewe umejipangaje. Jiwe shughuli NOS tumeiona ni labda ni ya 1 month, 2 month ama corona ikiisha. Le tuseme next week tusikie corona imeisha. Gava itakata hiyo mradi. Alafu utazidi kuendeleaje na maisha yako. So ni sisi vijana tujipange hata kama ni clean up ama unafanya anything. Ni wewe mwenyewe venye utajipanga inaweza change life yako. Sasa hizi clean up tumeona kuna watu wao life yao imechange, imewatembeza country mop huku nje. Na ni jua nini? Jua bidii na kuwa wavumilivu. Hiyo ndio ile kitu muhimu sana mimi ningeajimai pia wana need kuwa wavumilivu. Okay, sasa tarudia trivia question yetu nilikuwa nimeuliza ni nani ndo head coach wa Gogo for someone to win this cover. Nimesema wa kwanza ku answer hiyo question na kupata correct, sio ku answer tu, ku answer na kupata correct ndio utapata cover for free. Itakuwa customized venye unataka na ni any cover yenye utachagua from this zenye ziko hapa. Alafu pia tuko na msanii in the building atakuja before show iishe. So I hope bado mna enjoy na mna follow up. Kindly ask questions, anything yenye tuja cover mnaweza uliza kwa comment section, itakuwa covered before tumalize show. Niko na question nyingine. Yeah. Nilikuwa nataka tuongelee about Kita Foundation. Yeah. I understand ni food drive. Ni food drive ilikuwa ya Ramadan pekee yake ama ilienda past Ramadan? Tukiongelea Kita Foundation nili come up na idea na which Kita Foundation iko na members na niko na SAT. Idea yangu ilikuwa ni kutouch the needy. Ni tuko na team ya ball ya machali kuanzia under 10, under 12, under 14, under 16, mpaka senior category na tuko na mpaka timu ya mademu. So na hiyo idea ni come up jua nini? Unaweza pata labda mimi unaweza pata ni organizing secretary wa Gogo. Lakini nilikuwa nikirudi mtaa area yangu mavijana walikuwa wananipatia challenge sana. So that's why nili come up na hiyo idea na tuka kuform hiyo team Kirza Foundation. Lakini na deal na needy na ina deal na different departments. Kuna mentorship program, kuna program ya football, kuna program ya boy child. So hizo vitu zote zinakuja jua nini ile team penye tumeungana pamoja at least tuweze kuona penye tunaweza change mtaa yetu. Venye tu nilikuwa nimeongea pale awali, Lindi ndio ile area iko nyuma sana. Lakini saizi at least naona Amani Kibera, Ben Oko amekaa pale, at least tunaweza saidiana nao kukama up tuangalie hizi vitu. Saizi tusitegemee watu wa nje ndio wakuja tufanyie. Sisi wenyewe tunaweza jipanga tukuje tujifanyie na tuone tunaweza leta change. So ukiongelea issue ya food drive, will come ni juu ya issue ya COVID-19. Tumeona watu wengi wame lose job pale, family mingi saizi zina utapata family mobs zinalala njaa ama family mobs zinakula one meal na which labda walikuwa nakulaga 3 meals a day. So hizo ndo zile vitu ya iliniguza nayo pia nikakam nayo. Na hiyo time nilikuwa nikikuja na hiyo idea na pia ndo hiyo time COVID-19 ilikuwa imeingia. So ilibidi nianze na Ramadhani
at least ni na nikikuja nikisema nianze na Ramadhani, nilikuwa nimeangalia venye COVID ilikuja, machache zilifungwa, mosque zikafungwa. So nika yangu kenye ilikuwa imeniguza ni wale watu wamesilimika, wangekuwa na wengi walikuwa na kiogo kwa mosque watenda kula wapi. So nikakuja na hiyo idea nikashare na friends, na nashukuru sana kwanza mtu kama Abdul Ovuchi, tunaona kuna yeye ndio alikuja na idea, tukaongea na yeye one on one, aka create two poster, na hiyo poster yake tukaiweka na ndio ikago viral, na at least from there ndio nikapata friends na tumeshirikiana na watu wengi, of which labda watu wengine hawako na belief, lakini tulianza, mimi nikianza nilikuwa nimeanza tu na kitu kama watu 30, lakini venye siku zilikuwa zinaenda mpaka jana tukimaliza tulikuwa tumefika around watu 280, na ilikuwa tu ni hiyo issue ya Ramadhani. Lakini kenye iliniguza sana ni jua watu hii, na unajua watu hii wengi sisi tulikuwa naangalia, si lazima tuko umesilimika ati ndio unakuja kuchukua pale food. Hiyo food drive ilikuwa tu ni take away juu ilikuwa issue ya mambo ya COVID, so ilikuwa ni take away iftar, na ikabaki watu hii wanakamu na watu hii. Mtu hii unajua yeye ni mdogo, huwezi mwanza kumpima. Ukiona mtu hii amekuja pale ya food huwezi mwambia ati usimpatie food. So hiyo ili increase hiyo number, na pia friends wale wali coming, nilipata from different, kila wale watu wali support hiyo initiative, nashukuru sana juu nilipata support big sana kutoka watu different, mpaka ikakuwa kwa siku napika 100 kg ya mchele, of which ikakuwa inasavua watu, na hiyo namba ikazidi kurise. Na saizi venye naongelelea, saizi nime come up na idea of which ya kusiki resource. Alafu after 1 week nikimaliza tu sita, alafu niangalie venye nitaanza kushughulikia watu hii, lakini so itategemea na ile resource niko nayo. Basically saizi niko naangalia venye bado kama COVID itakuwa, na nimeona watu hii wako na njaa, so tutaweza kuwasaidiaje. So nimejaribu kuongea na mafriends wawili watatu nione kama tutafanya mara mbili, mara tatu ama mbili, sana sana mara mbili kwa wiki, at least tujaribu kulisha wale watu hii. Juu tunajua food ndio kila kitu, food na maji, hiyo ni food, ni life, food ni maji. Juu hata saa hizi tunajua kuna COVID, lakini msee huwezi sema ati msee akae ndani na njaa, itakuwa ni so hard. So pia ile kitu muhimu pia ni hiyo issue ya COVID, lazima watu pia wa take precaution, wajue zile vitu zinasemekana venye gavana inasema, na gavana ikisema isemi juu yetu. Yeah, yani gavana ikisema ni juu yako wewe mwenyewe. Ukijikeep safe, pia ule mwenzako akijikeep safe, hii ugonjwa unajua tutaepukana nayo. Kwa hivyo mtu akitaka kukusupport, yeah, hiyo Kita Foundation, yeah, anafaa kupata wapi, ama kama mkono ofisi iko wapi? Na swali la pili ni umesema mko now around 200 end. Yeah. Hao ni beneficiaries ama ni supporters of Kita Foundation? Hao ni ma 200 and beneficiaries hao. Wenye walikuwa, unajua tulikuwa tunaangalia ya tufanye tu about ati Ramadhani peke. Juu COVID inaendelea. Sasa niko na rekodi, tuko na kitabu pale, which kila ukikamwe kama ni umekuja labda ndio siku yako ya kwanza unaandikisha, ndio in case labda kutatokea na anything, tuangalie venye tunaweza kukusaidia, because it's not about Ramadhani peke. Ramadhani imeisha ndio hii. Lakini watu wanataka kudishi. Hata kesho, kwanzia kesho bado watu wanataka kudishi. So lazima tuangalie tutasaidianaje na hao watu, na niko na contact zao. So maybe nikisikia labda kuna group fulani inapeana food, mimi huongea na wao, ninawalink na wao, nione anaweza niambia nisaidie watu 10, nitampatia wale they need, niangalie, itategemea na family juu tume categorize na family na disability, vitu kama hizo zote. So that's how ndio tunafanya kuangalia kusaidia hiyo shughuli. Watu wanataka kunisupport saizi, niko na page yangu lakini haiko active. Kuna page tuko nayo lakini haiko active, na the other thing, kuna contact zangu, na mimi kutoka Lindi. Lindi ndio nimezaliwa, Lindi ndio area yangu. Ukifika tu Lindi, kwanza Lindi Mosque, ukiulizia tu kwa Reza hapo utaletwa mpaka mtaa. Na lakini so far tunataka kuweka hizo vitu zingine, pay bill nini, vitu kama hizo. Juu accountability pia ni kitu muhimu sana. Yeah. Juu ule mtu pia anakusaidia ukimuonesha returns ya vitu umefanya ni hivi na hivi. So we are working on it. Tulikuwa najaribu, lakini time ya COVID pia maofisi zimefungwa. So kutoa pay bill ilikuwa ni ngumu sana, lakini very soon tuna work on it. Tuone venye tutatoa pay bill. Juu shughuli itakuwa tu ni continuous. Haitakuwa ati ni juu ya nini, juu ya COVID peke yake.
So kwa sasa wakutafute tu social media. Wakinitafuta kwa social media na namba ya simu na Kirita Touch the Need Organization pale kwa Facebook utaweza kupata na utajua vile utawasiliana na mimi. Pengine pia ni personal account. Do maybe kuna mtu anataka kusupport. Si personal account. Ni kutafuta sasa. Si personal account na unasema huo mtu mwenye anataka kusupport na sasa hamna pay bill for now, si ndio? So social media itakuwa rahisi kwake. Maybe upeane your personal Facebook account, pia anaweza kuinbox ama kama uko comfortable kabisa unaweza peana hata phone number. Okay, so my personal account pale FB najiita Abdullah Ali na trademark ni wembe. Ukiona tu ma Abdullah Ali ni wengi, lakini trademark hii hapa amevaa. Trademark ni wembe, ukiona tu wembe pale inakuwa rahisi kulijua. Na hapo labda ndio utapata kwa for more details ukitaka. Lakini page yetu tuko nayo ya Kirita Touch the Need Organization sio active. Tunataka kumfanyia at least izidi kuwa active na tuone venye tunaweza saidiana zaidi. So anyone labda yule ako willing kusaidia, tuone venye tunaweza saidiana. Hasa kwanza mimi naongelea kwa issue ya girl child. Hapo ndo ningeli support sana because saizi na hii COVID-19 saizi tuna keep safe na mask. Lakini ile kitu moja tumesahau, hizi mashule zikifunguliwa cases za rape, cases za violence kwa wanawake zitakuwa mingi sana. So ile kitu moja ningeomba jamaa tuangalie ama girl child. Hii shughuli sifanye tu ati ile ati for yani kujionesha ama nini. Ni ile nini niko nayo juma girl voice yao iko chini. So mi ningependa sana kwa wale watu wangeza kusaidia hiyo program juu tutakuwa ni driving enda sana juu ya girl child. Si ati nimetenga boy child, lakini girl child wamekuwa in danger sana. Story tu saizi semekane mashule zimefunguliwa, utasikia tu venye walimu watakuwa najua. Juu sahi wazazi wako, mzazi yako njaa shughuliki na mtoi wake. Na ule mtoi, labda kuna mtoi, labda amefanywa kitu ile si sawa, unaona. So that's why tunakuwa sisi ni kama sauti yao, tuone venye tunaweza wasaidia hao girl child wapate kusaidika. So, going to my last question. Yeah. In fact, two last questions. Yeah. Ni nini umaccomplished kwa nishizi conditions wako mingi? Ile mii kenja neza. Just three things, si mingi. Itu tu tatu. Zenye ukikati, ukifunga macho, nuna nimefanya one, nimefanya two, nimefanya three. Okay. Kitu ile neza sema nimeaccomplished kwanza issue girl child. Ile hiyo neza sikia raha. Mpaka saizi watu imademo kiniona na nitaga Mr. Pad. So hiyo ni kitu moja nimeachieve. Wakiniona hivi nikao muona sanitary tiles. So hiyo ni achievement moja kubwa kwangu kimimi. Na the other thing naweza sema nimeachieve ni unity. At least tulete pamoja sisi kama viongozi na vijana. Tuwalete pamoja tuoneshe ile njia inatakikana. Tunaweza follow hii footstep na tuende nayo pahali. Na the other thing ile naweza sema ya mwisho achievement yangu ni at least nimeona si ati lazima tidondo uko umeachieve sana. Achievement yangu yani mimi ni tajiri kwa roho. I'm rich in heart. So hiyo ndio utajiri yangu. Hiyo ndio achievement mimi hujivuniaga nayo. Si lazima nikusaidie na do, lakini naweza kukusaidia na advice, naweza kukusaidia connection vitu kama hizo. So hiyo ni ile vitu tatu mimi nimeachieve. Yeah, last kabisa. As a youth, what do you do for fun? For fun? Yeah. Hey, mi for fun wale mi upenda tu kwa fani yangu sana ni football. Yani football inakuwa ndio kila kitu. Mi football inakuja first. Football inakuja nikisema hivyo football inakuja kila first. First juu nikiangalia tu nime change life ya vijana kiasi inakuwa ni big sana achievement big sana kwangu. Na hiyo ndio kitu mimi unasikia hiyo ni kama mimi naifanya for fun na hobby lakini inakuwa kwangu ni big yani ni achievement big kwangu. Nini ina inspire your fashion sense? Mi ni kuwa unique tu. Mi spendi ati kujifananisha na mse. Mi napenda kujikuwa mimi sasa, mimi Abdullah Ali. Na fashion is not about copying someone else. You can come with your own fashion na utakuwa we mwenyewe. Ukijivenye tu umejipanga, inakuwa much easier kwa we kujulikana. So uliona tuma wembe zikakubamba ukaya sema hiyo ndo fashion yako? Si ati niliziona zikanibamba. Mimi nilizee hiyo time nikizaliwa kama labda wale saizi hao watu wa saizi wajui. Mimi ile time nikizaliwa tukiona gari hizo za kitambo kulikuwa na mimi nimezaliwa kwanza mwezi wa Ramadhani. Na kuzaliwa mwezi wa Ramadhani
hizo time za kitambo sisi tukiwa watu kulikuwa na wrestling, tulikuwa naenda kuona kichinjio, kulikuwa na mtu anaitwa wrestling anaitwa Reza Ramon. So hapo ndo mimi nilikuwa nilinspire na yeye, na hapo from there ndo ikatoka from hiyo jina, na from that nikaichukua na nikaona ikakuwa ni mimi nikai make unique. So ukiona Reza mwingine ujue ni Reza fake. Ah, mimi nilikuwa najua ni venye unapenda wembe. Challenges gani umeface so far to close show? Challenges ni mope. Sa ile tu mi challenges ile naweza sema tu ni kudeal na girl child is not an si issue rahisi. Challenge hiyo ni challenge moja ni noma sana. Juu mimi nakuwa na mentorship ya girl. Girl child unaweza pata girl child ametoka kwao amesema amekuja mentorship pale kwa center. Lakini kumbe ameenda njia nyingine. So unapata anything inakuja kumwapenia mzazi anakuja anakuwa nini kwa. So hiyo ndio ile challenge inanisumbuaga sana, lakini saizi at least tumeweka ile platform ile. Saizi mtu yeye kitoka home mzazi anajua kama mtu yeye ametoka home, amekuja na session yetu labda ni ya 1 hour. After 1 hour mtu yeye anafaa kuwe home. Okay, sasa asante sana kwa kufika. Tumeenjoy show yetu. I think watu wameelimika, wame take notes. Na swali yangu, I think mmejibu, nitakuwa napeana feedback now tujue winner ni nani. Saizi ningependa kuintroduce msanii wetu mwenye ako in the building, ambaye ni Virusi. Shit. Karibu sana. Kwa sana. Ili na kubambaji. Ili kwa sana. Kwa sana. So, hiyo kwa Virusi mbaya. VIRUSIMBAYA. Mtaki beach fanya kibao yani sana ningependa ku motivate mayuti na kitu moja. Mr. Politician usini gay do ni gay job ni kuenda jitafutia hizo do juki ni gay do ile siku utago itakuwa ni uso. So usini gay do, dunia imepoteza mpangilio na si siri kwa simefika mali mahasla wanaajiri matajiri mali paka wanyama wa mwituni wanajitahiri unalipa short hapo unaona tu ni ngiri. Vitu zimejeuka inside out, upside down. Need to happen. Na accident ya mabreak down. Na kasi ya kuelewa, wacha nianze kukubrekia down. Tembea kwa maprison une venye kumejama innocent. Mwenye alitenda ni Millicent wakashika Vincent. Tuuliza mstakiwa, kusuti nilistakiwa. Atakushojua kuwa na do, hakuwa natakiwa. So judge na prosecutor wote walihongwa. Wakajaza mafaila lafu, ndo ikagongwa. Ilikuwa robbery aliiba sufuria na kisu. Ikatandu robbery with violence aliiba sufuria akitumia kisu. Na mpaka saa hii sivini ni moja wa mabusu, lakini bado ni ishu nusu. Kuna zengine wamenibuku wa lisi itabidi mmeniruhusu. Ah, sio wamekuwa maroba tangu wa by range. Kabla tujawachagua, wali tu promise change. After tumewachagua, waka change your promise. Barabara mbaya stima hakuna, wanajifanya waja notice. Na mtani kosa rent, fukuzwe kejani bila notice. So Mr. Politician usi ni gay do. Ni gay job ni kwenda jitafutia hizo do. Juki ni gay do ile siku utago itakuwa ni uso. So, usi ni gay do. But support peace, unikusupport na ubaya. Kata ukabila, unanikupromote bila haya. Sasa hivi tu zimechange, watu walishachanuka. Ukilala tunakuchange, wewe ni jobless ukiamuka. Mtaani tumeamua, tutalia masikitiko. Na hasi wako na ufokotelo na kula mali ya umma na kijiko. Instead, tunakudrop down na vote of no confidence. Na ukiconflict, tunakuja paka na evidence. Mr. Politician niko sure, wezi nikumbuka sura. Lakini hata nilikupatia chance, kuchipuja kuniomba kura. Mina rep my youth. Wacha ni kuambia shida zao. Like una ofisi, tunakusaka tu kwa hao. Kila time uko busy, ukipiki ulikuwa chao. Usha kuwa gafisi, ulikula paka doya grao. Mr. Politician usini gay do. Ni gay job ni kuwa na jitafutia hizo do. Usini gay, tu ningine nye siya itaji. Tuendelea watu siendele. Tuendele. Isingine moja alafu utatuambia unapatika na wapi, majina zako kamili. Contacts na venye mtu anaweza kupata. Na kitu yenye wewe ufanya. Sawa sawa. Mimi ningependa kupigia si akapela hii kitu moja. Mimi napenda kumotivate nao maboy. Kama kuna kitu unaweza do yani, ikuwe ni ball, ikuwe ni kuchora, yani na kuna do. Usiwaambia, kama unataka do kitu, na kama unataka this mtu, na kama unataka kuwa mavitu. Juu kila kitu yenye unadai, manze tu kabla hujadai. Kama unadai kuni reply saa hii. Na kama unadai kuni deny saa hii. Na kama unadai kuapply, jo apply saa hii. Juu kila kitu yenye unadai, manze tu kabla hujadai. Mimi nadai kabla ni bye. Mimi nadai shida zangu ni the show bye. Mimi nadai ni record ni itwe ma show. Mimi nadai ni perform ni lipo ma do.
juu mimi nadai nifanye venye haifanywa tena, nifanye even better basi haifanywa tena. Mara hapo kuna best na nadai kuifanya tena, nilikudis last year na ukijisikia naweza kudis tena. Wewe bado unadema fans na mimi mafans wananidai. Walai mara hapo waweza ni walai. Ndio kirap nikawa na stama wana sauti nikawa na mama mabuda wana uma mama buda kata uma na wahenga walisemanga kapianga kana shikanga. Mimi nadai kudisama wa KMCs. So hata kama unastepone yako kuna virusi mbaya, where do you go my friend? On your knees. So kama unataka kutu kitu, tu kitu. Na kama unataka kutis mtu, tis mtu. Na kama unataka kuwa mavitu, kuwa mavitu. Jo kila kitu yenye unadai, mazetu kabla hujadai. Kama unataka kuni reply, ni reply sahi. Na kama unataka kuni deny, ni deny sahi. Na kama unataka ku apply, jo apply sahi. Jo kila kitu yenye unadai, mazetu kabla hujadai. Mbambika venye mbambika, mimsikia venye anatema mistari. Anatema ni? Mistari. Unaona hata ujimi yangu mkuzito. Zume intapia na talking sense yangu. Lakini sasa, ningependa kuuliza. Kwa mfano venye umekuja hapa kwa leo, hii show ni ya nani? Kwa patana na mtu kwenye wakambeni mkuona kwa show plani, hiyo show ni ya nani? Mjibu aje. Mina jua hii show ni ya mayutu wote. But maybe ina kwa co-sponsored na Gogo, Lancet na pika hizo. But mina jua, as long as been invitiwa hapa, nikuwa najua nisho ya kurepresent kila youth mwenye, kwa kila mtayani. Kwa hivyo isho inapea youth, right to speak anything that day. Hata kama siku mwongea kuna hiyo right ya kusikia, kwenye ma youth wengine wana die ya ajia, ma youth wengine wanafanya nini. Saa uwa-represent. Kwa sana kule wako najua mebambika, soto tuambia majina kwa kamili, unafanya nini, unapatikana wapi, sangapi, wapi, mtuka hizo. Kwa jina kamili mnaitwa Peter Waweru. Jina ya mtandao ni virusi mbaya. So ukinitaka kutaka mangoma zangu, si release ngoma kila wiki, unaingia YouTube hapo virusi mbaya, una subscribe na unadunga kengele hapo. Ukitaka Facebook channel, Facebook page, unaingia hapo virusi mbaya Kibera, una like page. Twitter ni virusi mbaya, Instagram ni virusi mbaya. Yaani ni virusi mbaya tu kila mahali. So ukienda hapo utapata tu na post bless tutakuwa kama tunadu live show juu ya kuwezi mashow za wasaidi ya hiyo gathering. Kama tunadu live show kwa mneti unaipata hapo. Kama kuna ngoma, kama sasa hivi tuna release album in the next kitu kama 1 week, na release album yangu ya album mobile release sasa nadhani ni album kama ya 9 ama ya 10. So after hiyo album yangu nataka ni release album ya maboy wangu bado. Kuna group tuko naye inaitwa Wasted Game. Na wamenta ama ni maboy wako kiaje? Na wamenta na bado na try kuwa help ki studio nini. Jua same program same kama time ya corona. Tunamshapana nanga mjengo na save castle mbili aende studio, but sasa imekuwa hard. So tuna try tuone venye bado wata maintain kwenda studio. So after hiyo album yangu nikiwa solo na release album yangu ya Wasted tuko nao, but mostly ni wasi wa Kibich sana. Tumeandaa kwanza na wasi wa Kibich kwa sasa ni kama wanane. Na pia album pamoja. Na nini inakuinspire? Sana sana hii jina yako. Oh, nikaa tu chini kaamua kujiita virusi mbaya. Ama ni nini inakuinspire kujiita virusi mbaya? Kitumwa kwenye inakuinspire kitu kujiita virusi mbaya ni venye tu umeuliza. Ukisikia jina tayo na mimi utauliza nini inaendelea. Utashtuka. Unataka kujua moo kuhusu hii virusi mbaya. Na unapata nyinyi virusi ni mbaya. Unanipata? Nikupata. Yeah, like nilianza kujiita virusi way back nikiwa high school. But when nikazidi ku grow lyrically vitu zikakuwa mbaya, sikakuwa ni virusi mbaya. Watu walikuwa nalenga, but sasa unaona vama mask. Virusi ni mbaya. Masha isikia hili, virusi ni mbaya. Okay, sawa. Sawa, mimi nimeshukuru sana kuwa hapa. Ningependa mayutu wazidi kujinvolve na vitu kaa hizi, naweza kuwa better sana. Sawa, asante sana. Takaribisha tena kwa show yetu ya next time. Ukuje nao mayutu, umesema una mentor. Shukrani sana. Hofu mtakuja na mfurahie show yetu. Okay, sawa. Thank you everyone who's been watching our show. Asante sana kwa comment zenu na feedback zenu. Mwenye amewin tuta get back to you. Leo tutakwambia venye utapata cover yako. Yenye na pia utatuambia venye unataka iprint i-customizewe. So leo tutakwambia venye utaipata na pia utatuambia venye unataka ifanywe. Iandikwe iweke picha gani ifanyeje, but bora ikuwe na bado na hizo hashtag zetu. Sawa sawa. Tunashukuru sana kwa kuendelea kutu support. Hey. Tunashukuru sana kwa kuendelea kutu support kwa hii show. To be tena next Sunday. Wakati kama huu. Hapa. Tunapenda kwa appreciate wasi wetu wa Gogo.
na Lancet kwa kutusupport pia.